The accident that involved a vehicle and two boda bodas at Kwa Maai claimed the lives of a rider and a young girl on the spot, while the two others succumbed while receiving treatment. The four, two adults and two minors, were among other family members who boarded the boda bodas heading to their home in Kamira village. In Kamira village, we visit the home of James Kiragu, where mourners are preparing to lay him to rest tomorrow. Sai tunaboresa watu waine ambao wametuacha katika hii kijiji yetu ya Gikandu. Wakati amekosa hiyo accident, hakuwa anasema ni pore, lakini yeye alikuwa na bado anaongea vibaya. Yeye anasemekana alikuwa amelewa, juu hii ni kitu ambayo ilikuwa inaonekana. In Gikindu village, family and friends are mourning the death of Joseph Mugo. Sai sina kazi, nataka haki yangu kwa serikali. Naomba wanisaidie juu sina kazi yoyote, niko na watoto na wanasoma shule, sijasimamia kwa kitu. This family has been hard hit as the couple is nursing injuries. One daughter is also nursing injuries and also lost their daughter. The accident also left their mother, sister and one daughter nursing injuries. Elid Masharia, that is how the accident occurred. Kulipo jitokeza gari lilikuwa linatokea huko saidia kutoka huko juu Kagema. Tukagana kutoka hapo, hatu kujisikia, tulijikuta tukiwa hospitalini. Huku nikona vidonda kutoka pale chini hadi hapa. Tena hapa inagumia sana, ibagu. Alapu hapa bado nikona shimbo ime nini. Na bibi yangu pia bado wako na majeruhi mabaya sana. The families have also urged well wishers to support them, saying the expenses are huge. Watenda wema wamekaribishwa kwa hizi boma, ni boma nne, ndio tuweze kushikilia hizi familia wakati hii wako chini sana, kwa kimoyo na tena kwa kimfuko. Tungeomba kwamba haki itendeke ili mwenye alifanya hii ajali itendeke, achukuliwe hatua ili wengine na wote wajifunze kutoka kwao. Villagers have since called on road users to be careful. Watumizi wa barabara wawe waangalifu sana. Manake wakati ajali imetokea inaleta madhara kwa kila mtu. Our efforts to reach to the Murang'a police commandant for a comment on the accident proved futile. As this village continues to mourn the death of four people following a tragic road accident, road users have been urged to follow traffic guidelines. Atul Maina, K24, Murang'a.